mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Alhamis ya wiki, bila shaka unafahamu fika kwamba wasomaji wa habari ni wawili. Jina langu ni Emmanuel Terero. Nami unaniita Elizabeth Mutuku. Ikiwa siku hii ambayo tunakujuza mengi ambayo yamejiri huko nchini sawa na mataifa ya kigeni. Bila shaka Liz, karibu sana. Shughuli nzima taifa la Kenya linashuhudia pakubwa uwepo wa uchaguzi unaofanyika kuhusiana na LSK. Uchaguzi uliowavutia wawaniaji wani. Bila shaka ndo shughuli nzima mpenzi mtazamaji, taifa la Kenya linashuhudia hii, lakini ni taarifa ambayo imeandaliwa na mwandishi wetu Fiona Kenga. Naam, kwa majina naitwa Nelson Harvey, mimi ni mgombezi kwa kiti cha rais wa chama cha mawakili LSK. Uchaguzi wa LSK ufanyika katika muda wa miaka miwili. Kutakuwa na wagombezi kadhaa ambao wanawania viti mbalimbali mbali katika baraza la mawaziri la LSK. Lakini katika vile kile kiti kikuu kuna wagombezi wane. Mimi ni mmoja wao, Nelson Harvey. Kunaye dadangu anaitwa Maria Benaka, kunaye dadangu anaitwa Aret Chigai, na pia kuna kakangu anaitwa Charles Kanjama. Mm-hmm. Yes. Na mengi zaidi ambao unaweza kutuelezea na kuhusiana na elections hizi. Tunaarifiwa kwamba hapo awali kulikuwa na ule president mwenye alikuwa before, na kidogo uongozi wake ulikuwa na tashwishi. Labda kidogo unaweza kutuelezea kuhusiana na Unajua hapo awali muungano wa mawakili ulikuwa na uwezo wa kuongea na kufanya masuala mengi. Lakini miaka mine iliyopita mawakili hawajasikizwa. Kukua na zogo katika mahakama, wakili akiwa na shida, muungano wao hujatoka kuja kuwatetea. Ndiposa utasikia kwamba wengi mawakili na pia raia wa kawaida watasema kwamba LSK haisikiki. Wakati huu wagombezi wote wa kiti cha urais wasema kwamba wanataka warudishe ile hadhi ya LSK ambayo ilikuwa katika ile miaka hapo baadaye. Na ukizingatia mambo kama hayo, wapasa kufahamu kwamba basi ni jambo la muhimu watu waje kwa wengi, waje wapige kula, ndiposa uamuzi wao ulete mabadiliko. Labda viti vingine ambavyo vinagombewa ni baadhi ambavyo viti ambavyo unaweza kutuambia ni gani kati ya urais na pia naibu rais? Kuna wawakilishi kadhaa, kuna wawakilishi wa Nairobi, kuna wawakilishi wa Pwani, kuna wawakilishi wa mashambani, na pia kuna wawakilishi wawili ambao watasimamia ile tunaita disciplinary committee. Ni mambo gani ambayo tunatarajia ambayo yatakuwa tofauti na uongozi wa hapo zamani? Kwa mfano, wakati huu tuko na bunge ambalo alisikiki. Sheria zinazotoka bunge si sheria mwafaka. Tuko na mahakama ambayo ikitoa oda yake inakuwa disobeyed. Na ukiangalia pia namna ambayo mawakili wanafanya kazi yao, kuna itilafu nyingi sana. Ukiangalia kama land registry, company registry, kazi yaendelee kwa sambamba. Ndiposa itakuwa ni jukumu kubwa kwa yule ambaye atachaguliwa leo kama rais kuhakikisha kwamba mambo haya yote ambayo ni ya manufaa mengi kwa raia yanazingatiwa. Ni shukrani.